Lakini sasa niko na hope, najua kuna maisha ya jinsi Mungu anataka na mpango na binadamu. Sikuwa naelewa ya kwamba Yesu anaweza kuokoa. Nilikuwa nasikia tu ati shetani ndio mwenye kurusha watu jehanamu. Shetani ndio. Yeye ndio anafaa umbembeleze. Tupe kwa moto. Umbembeleze asikutupe kwa moto. Tupe kwa moto. Tulikuwa tunaambiwa hivyo. Yeye ndiye alikuwa injili yenu. Zilikuwa zinachorwa hata kwa kitabu. Ameshika chuma ingine mrefu hivi. Nika hivi kama ile ya kusukuma na vile unaonyesha. So uliwahi bembeleza yeye? Tulikuwa tu sasa tunaona hii huyu tulikuwa bado tuko na shaka. Yes. Na tunasema na hii huyu shetani. Hii ni jili gani? Hii huyu shetani tunaweza bembeleza yeye namna gani? Oh. Sasa tulikuwa tunaambiwa tu mwenye dhambi, mwenye kutupa yeye jehanamu ni shetani. Sasa tulikuwa tujajua vizuri kwa sababu tunasema kama huyu anatupa watu wenye dhambi. Sasa tutafanyaje ili asitutupe kwa moto? Sasa hapo tulikuwa na doubt. Ilikuwa tunajiuliza na ule anatupa watu mbinguni nani? Hapo hatuko tulikuwa tunaambiwa Mungu yuko lakini sasa mawazo tulikuwa tunawaza huyu Mungu mama ako, yake ni nani? Ako wapi? Na baba yake ni nani? Na alitoka wapi? Hiyo shaka ilikuwa tuko naye nyingi sana. Sana mimi nilikuwa najificha mahali kwa sababu nilikuwa sina wazazi. Yes. Nikiwaza tu huyu Mungu yeye ni mtu aina gani? Mama yake na baba yake wako wapi? Ni akina nani? Huyu Mungu. Huyu Mungu. Aliumba watu namna gani? Na mtu akifa anaendaga wapi? Hiyo maswali. Hiyo ni maswali mzuri. Nilikuwa naweza kaa nikiwa na miaka 3 hivi 4, nilikuwa naweza kaa tu peke yangu nikiwaza. Hii mbinguni ni wapi? Hii mbinguni ni wapi? Sasa nikitazama juu nikiona hii mawingu ya blue. Unaona huko ndio mbinguni. Sasa nikiona mtu ameaga nafikiria ameenda kule. Naona ni kama ameenda. Juu tunaambiwa na ni ndio dadendo ameaga. Tunaona kule Langata Cemetery anazikwa. Anaenda kwa chini. Anaenda chini lakini tunaambiwa anaenda juu. Ameenda juu. Tulikuwa tuna wasiwasi mingi sana. Tulikuwa na wasiwasi mingi sana kuhusu mambo na Mungu, kuhusu na mwenye ameaga. Ilikuwa inafanya mimi nakuwa na wasiwasi mingi sana. Ndio atakuja lini, atakuja wapi, atatokea wapi, ni nani? Unaona hiyo ni nani kwa hivyo? Kwa sababu tunapopata tunapata ya kwamba Mungu ni miujiza. Zile anafanya na maono na maajabu zile anafanya na kwa sababu yeye ni super power tunaye ni alfa na omega ya kwamba anaishi milele. Ni nguvu fulani zile nguvu za giza hazimwezi. Sasa hiyo ni Mungu wa miujiza. Ni Bwana wa majeshi. Sasa tulipomjua vizuri wakati tulipokea Roho Mtakatifu tukajazwa. Sasa tukamjua Mungu vizuri. Sasa ile wasiwasi ya kwamba Mungu ni nani ikatoka. Ukashuka ndani ya hizo vitu, hizo zina maana, sio? Zina maana. Hata watu walisema, "Oh, mimi naweza rudia." Lakini wapi? Wanasemanga roho ilibadilishwa. Roho imebadilika. Ukitabika matabishi huwezi rudisha. Huwezi rudisha. Juu hata ningerudi tena tabia yangu ingekuwa mbaya.